أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Alhamdulillah, kwa tawfiq ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala tulifika katika aya hii ambayo kama Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala anasema, aya ya 15, anasema bismillahir rahmanir rahim, falidhalika fad'u wastaqim kama umirt wala tattabi' ahwaahum waqul amantu bima anzala Allah min kitab, mpaka mwisho wa aya. Tulifika katika tafsiri ya pili ambayo kwamba ilikuwa ni tafsir ya Fathul Qadir ya Shaukani, na tukawa ni wenye kwanza katika mwanzo wa aya ambayo kwamba anasema waqala Sufyan, na akasema Sufyan, istaqim ala alquran, yani wakati mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa fastaqim kama umirt, yani na simama ngangari kama ulivyoamrishwa. Huku kusimama ngangari ni kwa upande gani? Yani ni kushikamana na Qurani vizuri yani. Waqala Dhahak, na Dhahak anasema kwamba istaqim maana yake nini? Istaqim ala tablighi risala, yani simama ngangari, kuwa na istiqama katika kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, kama umirt. Baada ya hapo kumaliza istaqim, anaingia katika nukta nyingine ambayo kwamba nukta gani? Bidhalik, yani kama umirta, afwan, kama umirta. Hii ni katika aya kama umirta, yani kama umirta maana yake nini? Bidhalika, kwa hilo, min jihati Allah subhanahu wa ta'ala, yani shikamana na tablighi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala vile ulivyoamrishwa, yani vile ulivyoamrishwa katika tablighi ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala, yani kutoka kwa upande wa Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Alafu anaendelea anasema, wala tattabi' ahwaahum, na wala usifate matamanio yao, yani albatila, usifate ubatilifu wao, wa taassubatihim zaigha, na wataasubatihim zaigha, yani ni ile ubaguzi wao kwamba ulikuwa umekita mizizi. Sisi tunaona wakati wa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam, makafiri na washirikina na hata Waarabu wenzake walivyokuwa na ubaguzi kwa Waislamu, kiasi ambacho kwamba Waislamu walikuwa wengine wanaingia katika Uislamu na kwa kujificha, na wengine wanadhihirisha ukafiri ili tu wasiwe ni wenye kudhurika. Kwa hivyo walikuwa wana ubaguzi zaidi, tena zaidi, kwa kiasi cha juu sana. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia, kando na hayo wako na ubaguzi, kando na kwamba wanakuwa ni wajeuri, la tattabi ahwaahum, yani wala tattabi ahwaahum, wala usijaribu kufata matamanio yao ya kwenda kinyume na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anaendelea anasema, wala tanzur, wala usitizame na usiangalie, ila khilafin, kwa ukhalifu wa nani? Man khalafaka, kwa yule ambaye kwamba anayekukhalifu fi dhikrillah, kwa dhikri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu, kabla tujaendelea hapa, kuna nukta muhimu pia tungependa tushare pamoja katika zama zetu hizi, hususan wale wanaofikisha da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na sote kama Waislamu. Muhimu wewe ni Muislamu, ujue kwamba una jukumu la kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Narudia tena, wewe ni Muislamu, ujue uko na jukumu la kufikisha ujumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Lakini wakati ambao kwamba unapofikisha unapofikisha ujumbe, inafaa uangalie na uwe na nukta muhimu sana. Kitu cha kwanza, usikufe moyo, na kitu cha pili, ujue kuna wale ambao kwamba
watakaoenda kinyume na wewe, yani ambao kwamba watakugonga sana katika da'wa yako, watakugonga tu, hauwezi kosa. Kama vile utakavyoona baadaye, huwezi kosa yule ambaye kwamba atakaye kugonga utakapofikisha sheria ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika wale ambao kwamba wanakugonga utapata wamefika katika marahil mbalimbali. Ya kwanza kabisa, kuna wale ambao kwamba watakao kutusi moja kwa moja. Wa pili, kuna yule ambaye kwamba hata kutusi moja kwa moja, yani atakuja usoni mwako akwambie, wewe hii tablighi ambayo kwamba unatufikishia hatuna haja nayo, utusaidie. Ambaye kwamba pia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alifanyiwa hivyo na aliona, na watu walimkujia moja kwa moja. Lakini kuna wengine hapana, kuna wengine wanatumia wafuasi wako, yani wanaenda kwa wafuasi wako, wanawaambia nendeni mumuulize shekhe wenu hivi na hivi na hivi, asipojibu yeye sio mwanachuoni. Na kweli kuna watu ambao kwamba watakuja watakuuliza maswali, utasema nipatieni muda, itadhihirika kwamba kwa uongo wale mabwana watasema kwamba huyu hajasoma, lakini wakati ambao kwamba sio kweli. Kuna wengine watakuweka kwa mitihani na wanawake, kwa masuala na wanawake, na wengine watakuweka katika mitihani kadhaa kadhaa. Kwa hivyo wale watakao kukhalifu, usitarajie kwamba atakuja direct kwamba akupige moja kwa moja, la, atakuwa anatumia njia mbalimbali ya kuweza kukupiga. Lakini yani njia ya wewe kupigwa, utakapopigwa usidhani kwamba ndo mwisho wa maisha, la. Mtume ameambiwa nini? Wala tattabi ahwaahum. Wakati wanaokupiga usijaribu kuwafuata, wakati wanaokupiga usijaribu kushuka, yani kuachana na ile tablighi. Ndio maana Mwenyezi Mungu akamwambia Mtume istaqim, yani simama ngangari. Lakini mwisho akamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anaendelea katika anasema, waqul, nasema amantu, nimeamini, bima anzala Allahu min kitab, kwa yale aliyoteremsha Mwenyezi Mungu katika vitabu. Hapa maana yake nini? Kitab imekuja hapa katika lugha ya Kiarabu ni mufrad. Mufrad maana yake iko katika umoja, haiko katika wili, haiko katika nenio, bali ni moja. Lakini anasema yani maana yake bijami'il kutub, nimeamini katika yale yaliyoteremshwa katika vitabu vote, allati, ambapo kwamba vile vitabu anzalaha Allah, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiteremsha ala rusuli, katika kwa mitume zake, yani kwa mitume yake. La kalladhina amanu, si kama vile wale walioamini, bibaadhin, kwa baadhi ya nini, minha, kwa baadhi ya hivyo vitabu. Hii minha taban inarudi katika vitabu. Inarudi minha wapi? Wakati ambao kwamba alipoanza Sheikh mwanzo akisema baada hii aya, waqul amantu bima anzala Allahu min kitabin bijami'il kutub, kwa vitabu vyote ambavyo kwamba inabeba nini? Inabeba Taurat, inabeba Injil, inabeba Quran na inabeba pia Zabur. Kwa hivyo haifai kuamini kitabu kimoja na kuacha kingine, haifai kuamini kitabu hiki na kuacha kingine, bali lazima tuamini vitabu vyote, kwa ajili vyote vimetoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na Quran ndio mama yao. Kwa hivyo ndio maana anasema la kalladhina amanu, sio kama wale walioamini, bibaadhin, kwa baadhi, minha, kwa baadhi hivyo vitabu, wakafaru bibaadh, na wakakufuru kwa baadhi, minhu, wakafaru bibaadh, na wakakufuru kwa baadhi. Alafu anaendelea katika aya akisema kwamba wa umirtu li'adila bainakum, na nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu. Maana yake nini? Anasema fi ahkamillah, yani nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu katika nini? Katika hukumu za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Idha tarafa'tum ilayya, yani wakati ambapo kwamba mtakaponijia na hizo hukumu, mathala mnataka kutatuliwa, mnataka kupambanuliwa, mnataka kubainishiwa, nifanye uadilifu baina yenu, niwe nazijibu. Wa ahyafu alaikum,
na wala ahyafa alaikum, wala nisiwe ni mwenye kuwadhulumu, ala ma sharaahu Allah, kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekuwa ni mwenye kuyaleta, au binuksani, au niwe ni mwenye kupunguza. La, nisiwe nafanya hivyo, nisiwe na wadhulumu wala nisiwe na wapunguza, yani niwe niko kati na kati, nifanye uadilifu. Kisha wa ubalighu ilaykum, na niwafikishie nyinyi ma amarani Allah, yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekuwa ni mwenye kuniamrisha, bitablighihi, kuyafikisha kama huwa kama yalivyo, yani kama imekuja ni hii hukum, ndio hivyo hivyo wafikieni, sio nipunguze wala sio niongeze. Wallam, na hii lam hapa kama vile tulivyoongea katika vikao vilivyopita, wallam hapa Sheikh anasema kule ilikuwa ni lam ya ta'lil, lakini sasa hapa kwa katika vikao vilivyopita tuliona ilikuwa ni lamu ta'lil, lakini sasa hapa ni lam, Sheikh anasema ni lam inaitwa lamu k, yani maana yake ni ili, ndio anasema yani maana yake umirtu bidhalik, yani nimeamrishwa kwa hayo, alladhi amartu bihi, ambaye kwamba nimeamrisha, likay, ili aadila bainakum, ili niwe ni mwenye kufanya uadilifu baina yenu. Waqila, na inasemekana pia hii lam ni lam zaid, yani lam ya zaid. Wal maana, na maana yake nini? Umirtu an aadil, yani nimeamrishwa niwe ni mwenye kufanya uadilifu. Wakati asili yake kama ilikuwa ni zaid, ilikuwa umirtu li an aadila, lakini kwa vile ni zaid imekuwa ni umirtu an aadil. Wal awwal, anasema ile ya kwanza ambayo kwamba ni lam k aula. Sasa kwa hivyo kulingana na tafsiri ya Sheikh Shaukani ni kwamba hii k, lam k katika aya hii ndio yeye ameitilia uzito zaidi, Naam. Anaendelea anasema, qala Abul Aliya, huyu ni mufassir mwingine, umirtu, yani nimeamrishwa katika hii kipande, yani umirtu liadila bainakum, nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu. Maana yake nini? Anasema umirtu, nimeamrishwa, liusawia, nifanye msawa baina yenu, yani sio ni mwenye kubagua, bainakum fi dini, katika dini, fauminu bikulli kitabin wa bikulli rasulin, yani basi naamini vitabu vyote ambavyo kwamba vimetoka kwa Mwenyezi Mungu, wa bikulli rasulin, na naamini kila mjumbe wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Anaendelea Sheikh anasema, wadhahir, na kitu ambacho kwamba kinadhihirika hapa hivi katika aya hii, kitu ambacho kwamba kinadhihirika katika aya hii, anna al-ayata, ya kwamba aya hii ammatun fi kulli shay, ni amma. Aya hii ni mutlaq, yani ni amma. Amma maana yake ni amma, yani maana yake haijaongea kuhusiana na muda maalum, haijaongea kuhusiana na watu maalum, haijaongea kuhusiana na vitabu maalum, haijaongea kuhusiana na nini maalum, yani ni mutlaq. Mathalan, wakati ambao kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, tuje na mifano. Wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fad'u wastaqim kama umirta wala tattabi ahwaahum wa qul amantu bima anzala Allah min kitabin, nasema nimeamini yale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha katika vitabu, wa umirtu, na nimeamrishwa, liadila bainakum, nifanye uadilifu baina yenu. Yani hii inamaanisha kwamba nifanye uadilifu baina yenu ala wajhi al-itlaq, yani nisibague mtu na mtu mwingine, mpaka mwisho aya. Sasa ndo anasema aya hii ni amma, yani ni mutlaq. Wal maana, na maana yake nini? Liadila bainakum fi kulli shay, yani nifanye uadilifu, niwafanyie uadilifu au nifanye uadilifu baina yenu, fi kulli shay, katika kila kitu, katika kila jambo, hata katika muamala ndogo nifanye uadilifu. Hapa pia tunapata somo na funzo kwetu sisi pia kwamba ndiyo katika wakati ambao kwamba tunafanya tablighi au kama ni mubaligh ama kama ni kiongozi, utapata kuna ambazo kwamba kuna masala ambazo kwamba naam
anaweza, yani masala kulli anaweza kosa kufanya uadilifu, anaweza kufanya uadilifu katika masala ambazo kwamba ni ya jumla anaweza fanya uadilifu, lakini kuna masala mengine juz'i anaweza kosa kufanya uadilifu. Mathalan katika swala ambalo kwamba linahusiana na utendaji amali na watu, utapata kama yuko sehemu fulani, utapata watu wake ndo wako, hiyo haitakuwa ni kufanya uadilifu baina ya watu, itakuwa unafanya uadilifu baadhi hufanyi uadilifu. Lakini hapa ni ala wajhi kulli, yani katika uso wa jumla, yani katika kila kitu. Ewe mtume, mimi kama mtume nimeamrishwa nifanye uadilifu katika kila kitu, kuanzia katika nyumbani kwangu mimi, katika muamala na watu, katika kuamiliana na wanyama, katika kuamiliana, yani katika kila kitu nimeamrishwa nifanye uadilifu. Nakumbuka wakati mmoja Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama hatutakuwa tumekosea hii riwaya, akiwa yuko mjini Madina, alikuwa anatembea na akamjia Ghazala, na akawa ni mwenye kumshtakia kwamba kuna Myahudi ambaye kwamba amechukua mtoto wangu na nataka swara, yani Ghazala maana yake ni swara. Akamshtakia mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, akamwambia kwamba kuna Myahudi ambaye kwamba amechukua mtoto wangu na nataka niwe ni mwenye maziwa, anahitajia kunyonya nini na nini. Sasa nakuomba ewe mtume, nenda uongee naye, utakapoongea naye akinipatia mtoto wangu mimi, atakaponyonya basi mimi nitamrudishia mtoto. Hii ni dhamana mimi nakupa, yani nitamrudishia mtoto au ni mwenye kufanya kenye atakachofanya, lakini muhimu nataka saizi anyonye, maziwa yamejaa. Mtume alitabasamu, akaenda mpaka kwa yule Myahudi. Alipoenda kwa yule Myahudi, akafika kwa yule Yahudi, akabisha mlango. Vipi hali yako, unaendeleaje? Salama inshallah. Akamwambia basi mimi nina kesi na wewe. Akamuuliza kesi gani? Akamwambia kwamba mimi nimetumwa na mamake swara ambayo kwamba umechukua. Myahudi alishtuka. Mamake swara ambayo kwamba umechukua, yule mtoto anataka kunyonya, basi anasema mimi nimchukue nimpelekee awe ni mwenye kunyonya, atakaponyonya nikurudishie wewe. Ile Myahudi akashangaa, kesi ya mnyama na binadamu, na nani ametumwa? Ni huyu mtume ndiye ambaye kwamba ametumwa. Itakuwaje? Ndugu yangu Muislamu, ingekuwa ni sisi watu wa kawaida, mtu anakuletea hivyo kesi, utaanza kusema hapana bana, sijui nini. Lakini yule Myahudi alishtuka tena sana, akampatia Mtume sallallahu alaihi wasallam Ghazala, yule swara, yule mtoto, na akawa ni mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam akampelekea mama yake mtoto, na akawa ni mwenye kumnyonyesha. Mwisho Myahudi alikataa, akasema hata mimi sitaki tena mtoto. Hii kuletewa kesi mimi na mnyama, hapana, mimi sitaki. Mimi kuanzia leo mimi nakuwa Muislamu, nashuhudia kwamba wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hasa ndio ile katika katika maulamai wetu wameandika mashairi wakisema, ya Rabbi salli ala nabi man kallamathu man jaana birrisala Taha Muhammad wa alihi man kallamathu Ghazala. Sasa ndio ambaye kwamba amesemezwa na Nasara, yani ni karama ya mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo hakuna uadilifu kama huo, yani ili kwamba mimi nakuletea mtoto na nichukue mtoto nimpeleke kwa mama yake alafu nikurudishie. Yani hata yule kafiri ambaye kwamba haamini Uislamu anaona kwamba kama hii ndio dini ya muamala na uadilifu na upole, hakuna fujo, hakuna nini, anaweza niletea hivi. Ingekuwa ni mwingine, ingekuwa tu ni vurugu,
ndio mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Sasa ndo anasema kwamba wa dhahir, na kwamba inayodhihirika katika aya hii anna al-aya amma fi kulli shay, aya iko wazi katika kila kitu. Al-maana, na maana umirtu liadila, yani imeamrishwa nifanye uadilifu bainakum, baina yenu, fi kulli shay, katika kila kitu. Yani hapa ni bainakum, baina yenu, baina al-jin wal ins, yani baina yenu majini na watu. Katika majini kuna watoto sawa na vile katika wanadamu kuna watoto. Katika majini kuna makesi sawa na vile pia katika wanadamu kuna kesi. Kwa hivyo ala wajhin kulli, yani katika njia yote ile Mtume sallallahu alaihi wasallam anafaa kufanya uadilifu. Kwa hivyo ndio maana akasema Allahu rabbuna wa rabbukum, Allah ni mola wetu mlezi na ni mola wenu mlezi. Yani maana yake ilahuna wa ilahukum, yani mola wetu na mola wenu, wa khaliquna wa khaliqukum, huyo mola ndiye ambaye kwamba ametumba na ndiye ambaye kwamba ameombeni. Huyo mola ndiye ambaye kwamba ndo mola wetu na mola wenu, hakuna tofauti baina yetu. Lakini kitu ambacho kwamba ni nini? Lana amaluna, yani sisi tuna amali zetu, na amali zetu tutakapofanya inastahiki thawabu, si inastahiki afwan, yani inafadhilishwa thawabu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupa thawabu. Tutakaposali Mwenyezi Mungu anatupa thawabu. Wa iqabu khasun bina, na pia iqab na adhabu pia khas bina, ni khasa na sisi. Walakum amalukum, na pia nyinyi mna amali yenu, thawabuha wa iqabu khasun bikum, thawabu na adhabu ni khasa na nyinyi. Anaendelea anasema la hujjata bainana wa bainakum, yani hapana kuhojiana baina yenu na baina yetu, au baina yetu na nyinyi. Hakuna ile kuhojiana sijui nini, hakuna. Na ndio maana anasema Sheikh Shawkani bado anaendelea anasema la khusuma bainana, yani hamna uhasama baina yenu, baina yetu na nyinyi, hamna uhasama. Kwa nini hamna khusuma, yani hamna uhasama? Lianna alhaqa, kwa ajili haqi qad dhahar, yani haki tayari imedhihiri, na haki ikidhihiri na nyinyi hamwamini, kwa hivyo hakuna uhasama wa wadhah, na haki imekuwa pia imedhihirika. Allahu yajma'u bainana, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kutuunganisha sote, atakuwa ni mwenye kutukusanya sote. Siku gani atatukusanya? Fil mahshar, siku ambayo kwamba ni kiyama, siku ambayo kwamba tutafufuliwa, siku ambayo kwamba tutatoka makaburini kuelekea Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala. Kisha anamalizia anasema wa ilayhil masir, yani nini maana masir? Yani almarji, yani marejeo, yauma alqiyama, siku ya kiyama, yani marejeo ni siku ya kiyama. Fayujazi Allah Subhanahu wa Ta'ala, atakuwa ni mwenye kulipa kullan, kila mmoja wetu. Allah Subhanahu wa Ta'ala atakuwa ni mwenye kumlipa biamali, kwa amali yake. Anamalizia shekhe katika kitabu chake katika tafsiri akisema wa hadha mansukhun bi ayati sayf, na aya hii imekuwa ni mansukh, yani imenasikhiwa. Yani kunasikhiwa ni kwamba hii aya hii ilikuwa iko na muda wake maalum, kisha baada huo muda kuisha ikakuja aya nyingine. Imenasikhiwa na aya gani? Imenasikhiwa na ayati sayf, yani imenasikhiwa katika Qur'an. Kuna aya inaitwa ayatu sayf, inshallah taala tutaelezea saizi. Sasa kuna neno ambayo kwamba ametumia hapa, wa hadha mansukhun bi ayati sayf. Kwanza mansukh nini maana yake? Mansukh ni kwamba aya fulani inakuwa na muda wake maalum. Mathalan, inakuwa na muda wake ambao kwamba ni miaka 10. Sasa miaka 10 itakapokwisha, kwa mfano miaka 10 itakapokwisha, inakuja aya nyingine ambayo kwamba inakuwa yenye kuendelea. Kwa mfano sasa anasema aya hii ambayo kwamba inasema la hujjata bainana wa bainakum, hamna uhasama baina yetu, baina sisi na nyinyi. Allahu yajma'u bainana, kwamba Allah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye atakaye kutukusanya sisi au nyinyi na sisi na nyinyi. Alafu fil mahshar wa ilayhi masir, na kwake yeye Allah Subhanahu wa Ta'ala ndio marejeo. Anasema aya hii wa hadha, na hii
mansukhun, imenasikhiwa biayati saif, imesimamishwa na aya ya saif. Yani aya hii haifanyi kazi. Kwa nini? Kwa ajili kuna aya ambayo kwamba imekuja baadaye kinaitwa ayatu saif. Ayatu saif, ndugu zangu, ni gani? Pengine katika Qur'an baadhi yetu hatujaisikia ayatu saif, aya ya panga. Inaitwa aya ya panga. Saif maana yake ni panga. Sasa ayatu saif iko katika suratu Tauba aya ya 5, ambapo kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Bismillahir Rahmanir Rahim, fa idhan salakhal ashhurul hurum faqtulul mushrikina haythu wajadtumuhum wa khudhuhum wahsuruhum waq'udu lahum kulla marsad fa in tabu wa aqamu as-salata wa atawu az-zakata fakhallu sabilahum inna Allaha ghafurun rahim. Sadaqa Allahu al-aliyyul azim. Hii ndo ayatu saif kwa wale ambao hawajawahi sikia ayatu saif. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, fa idhan salakhal ashhurul hurum, na ikisha miezi mitukufu ambazo kwamba ni miezi minne mitukufu, faqtulul mushrikina, basi waweni washirikina, faqtulul mushrikina haithu wajadtumuhum, yani basi waweni washirikina haithu wajadtumuhum, popote mtakapowakutapo, wakhudhuhum, na washikeni, yani wakhudhuhum maana yake ni washikeni, wahsuruhum, na wazungukeni. Kisha nasema waq'udu lahum kulla marsad, na wavizieni katika kila njia. Waq'udu lahum kulla marsad, na wazungukeni, wazingireni au wavizieni katika kila njia. Fa in tabu, anasema wakitubu, wa aqamu sala, na wakashika sala, wa atau zaka, na wakatoa zaka, fakhallu sabilahum, basi waachilieni. Ikiwa watafanya hivyo waachilieni. Ikiwa mmewashika nini na nini na vitu kama hivyo, ikiwa watatubu basi waachilieni. Alafu anasema fakhallu sabilahum, waachilieni, inna Allaha ghafurur rahim, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusamehe, mwenye kurehemu. Hii ndio aya ya saif ambayo kwamba imekuwa ni yenye kunasikhi na kukuja badala, yani na kusimamisha utendaji kazi wa aya hii. Masala ni mengi ambayo kama inahusiana na hii, lakini inshallah taala masala sio kwa nasakh, la, hatuko hapo katika nasakh, ni kuisheria. Lakini sisi tunataka kuisheria nini aya hii ya 15 inamaanisha nini. Anaendelea baada kumaliza, kabla tumalize, anasema qila, inasemekana kuwa alkhitab, yani maelezo ya kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema Allahu rabbuna lana a'maluna wa lakum a'malukum la hujjata bainana wa bainakum Allahu yajma'u bainana wa ilayhi al-masir. Kwa nini Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi? Anaelezea kina nani? Sheikh anasema kwamba haya maelezo ni ya alkhitab lilyahud, Mayahudi, waqila, na inasemekana pia lilkafir ala al-umum, ni kafiri ala al-umum, yani kafiri wote na wote, basi aina inamshimili, yani anaingia ndani yake. Tafsiri ambayo kwamba saizi inshallah taala tutakuwa wenye kuingia kuhusiana na hii aya, maana tunataka yani tufahamu zaidi aya hizi zinasema nini katika hii sura Shura, na ndo tukiingia sasa katika masala ambayo kwamba inahusiana na sheria, tutakuwa tumepata msingi mzuri wa kuelewa. Ndio maana wakati tutakapoingia katika buhuth zingine, uchambuzi, tutakuwa tumenye kuelewa vizuri. Katika tafsiri ya Suyuti ambaye kwamba amezaliwa mwaka wa 80, mwaka wa 864 na akafariki mwaka wa 911. Katika aya hii falidhalika fadhu wastakim kama umirta wala tattabi ahwaahum, anasema falidhalik nini maana yake? Anasema kwamba falidhalika,
basi kwa haya, yani kwa haya ni nini haya? Anasema ni tauhid, yani kwa hii tauhid ambayo kwamba manabii wengine wamekuwa ni wenye kuamrishwa wao ni wenye kulingania tauhid. Sasa anasema kwa sababu hiyo ya hii tauhid, fad'u, yani basi lingania, basi waite. Nani hao? Mwenyezi Mungu anaongea na nani? Anasema ya Muhammad, ud'u fad'u, yani lingania ewe Muhammad, ya Muhammad annas, yani lingania ewe Muhammad watu, wastaqim, yani na kuwa na istiqama kwa haya ambayo kwamba unayafikisha. Anaendelea anasema kama umirta, kama vile ulivyoamrishwa, kama umirta, wala tattabi ahwaahum, wala usifate matamanio yao, fi tarki, katika kuacha, kusema mimi nime give up, kama vile wengi wetu tuna give up. Unafika katikati, unaona mambo imekuwa magumu, ndio uko katikati ya safari, mbele unaona giza, nyuma unaona giza, uko katikati hapo, unasema ala, mimi naachana na hii tabligh. Tablighi ni ngumu, lakini hufai ku give up kabisa. Na anasema kwamba fi tarki kama umita, wala tatabi awahum, wala usifate hawa yao, matamanio yao, fi tarki, katika kuacha tabligh. Waqul, sema e Mtume, amantu, nimeamini, bima anzala Allah min kitabin wa umirtu li'adil, nimeamini yale yaliyoteremshwa kwa vitabu, wa umirtu li'adil, na nimeamrishwa nifanye uadilifu, bi an a'dil, nifanye uadilifu, bainakum, bainenu, katika nini? Katika hukumu. Hapa anasema Suyuti kwamba ni katika hukumu. Allah rabbuna rabbukum lana a'maluna, Allah Mwenyezi Mungu ni Mola wenu, ni Mola wetu mlezi, na ni Mola wenu mlezi. Lana a'maluna walakum a'malukum, anamaanisha fakullu nijaza bi'amali, yani kila mmoja wetu atakuwa ni mwenye kulipwa na amali yake. Hakuna mtu atakuwa ni mwenye kubeba mzigo wa mwingine. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama hatujasahau katika sura, anasema wala taziru waziratun wizra ukhra, hakuna mtu ambaye kwamba atakuwa ni mwenye kubeba mzigo wa mtu mwingine. Fakullu nijaza bi'amali, kila mtu atalipwa na amali yake. La hujja, hakuna vita baina yetu. Ikiwa Mungu ndo atalipa, ikiwa sisi ni viumbe vya Mwenyezi Mungu, na ikiwa yeye ndiye ambaye kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye kwamba atatukusanya siku ya Kiyama, basi hakuna la husuma la hujja, yani la hujja hapa, hakuna mahojiano, hakuna kuhojiana. Nini maana yake? Yani hakuna kuhasimiana, hakuna uhasama baina yetu na nyinyi, hakuna baina na bainakum, baina yetu na nyinyi. Hadha qabla an yu'mara bil jihad. Hapa ni nukta muhimu sana ndugu yangu Muislamu, yani katika nukta hapa ni kwamba hadha, yani maneno haya ambayo kwamba Mtume anayasema, la hujjata, hakuna hoja, hakuna uhasama baina yetu sisi na nyinyi. Nini maana yake? Yani hapa anasema kwamba Suyuti anasema hadha, haya maneno ambayo kwamba amesema Mtume, kabla, ni kabla nini? An yu'mara bil jihad, ni kabla amrishwa na nini? Na jihadi, mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na ndio maana tukasema katika nukta iliyopita kwamba ayatu saif, aya ya panga, ilikuja kusimamisha aya hii. Kisha namalizia anasema Allahu yajma'u bainana, Mwenyezi Mungu atatukusanya baina yetu na nyinyi, fil maad, yani katika siku ya Kiyama, li fasli alqada, kwa ajili ya hukumu, wa ila almasir, na kwa yeye ni marejeo. Katika kumalizia aya hii na kuangalia maulama wetu wanasema nini, ni kwamba tungependa tusome kitabu cha mwisho ambacho kwamba ni kitabu kinachoitwa Ad-Durrul Manthur. Ni kitabu cha Ad-Durrul Manthur. Anasema kwamba qauluhu ta'ala, kauli yake Mwenyezi Mungu, wa umitu li'adila bainakum, na nimeamrishwa nifanye uadilifu. Anasema kwamba al-aya, anasema akhraja Abdu ibn Humayd au Abdu ibn Humayd wa ibn Jarir an Qatada, kutoka kwa Qatada. Yani maana yake nini? Umitu li'adila bainakum, maana yake nini? Qala, anasema umira nabii,
ameamrishwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam an ya'dil, afanye uadilifu. Faadala, akafanya uadilifu, hata mata, hadi akawa ni mwenye kufariki. Wal adlu, na uadilifu ni nini? Mizanullahi fil ardi, ni mizani ya Mwenyezi Mungu katika ardhi hii. Yakhudhu almadhlum min aldhalim, anachukua aliyedhulumiwa kutoka kwa dhalim, wadhaif min alshadid, na atachukua yule mnyonge kutoka kwa yule ambaye kwamba ana nguvu. Wa bil adl, na kuadilifu, yusaddiqu Allahu as-sadiqa wa yukadhibu al-kadhiba, Mwenyezi Mungu atamsadikisha anayesema kweli, wa yukadhibu al-kadhiba, na atamkadhibisha yule anayesema urongo. Wa bil adl, na kwa uadilifu, yaruddu al-mu'tadi wa yuwabbihu, au yuraddu al-mu'tadi wa yuwabbihu, atarejeshwa yule ambaye kwamba anayefanya uadui na atakuwa ni mwenye kumfanyia taubih, na mpaka mwisho wa aya. Saizi inshallah taala tutakuwa ni wenye kuingia katika nukta nyingine ambayo kwamba ni nukta muhimu sana, ambayo kwamba tutafunga aya hii ya 15 na taalim, ambayo kwamba hizi taalim zinatoka katika kitabu kiitwacho Tafsirun Nur ya Sheikh wetu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awe ni mwenye kumhifadhi. Anasema kwamba at-taalim, mafunzo ambayo kwamba tunapata katika hii aya 15 ni mafunzo aina gani? Aya 15 katika suratu Shura, hapa ametaja nukta zaidi ya 10, yani nukta 10 amezitaja katika aya hii, lakini inshallah taala tutaweza na kuweza kujaribu sana kuzifinya. Anasema kwamba la budda, yani ni lazima na lazima, fi muqabili tafriqa, yani katika kukabiliana na utofauti, allati taqumu ala asasi tama min athabat ala khatti din, yani lazima na lazima kuface ile tafriqa, utofauti ambayo kwamba allati taqumu ala asasi tama, ambayo kwamba utofauti ule inatokamana na nini? Inatokamana na msingi wa tamaa. Yani kuna watu wanasababisha watu kutofautiana kwa ajili ya kuwa na tamaa. Watakapokuwa na tamaa, hapo sasa ndo yani watakapopata masla kutokamana na ile tamaa ambayo kwamba wako nayo, hapo sasa ndo unaona wanakimbia sana ili watu wasiwe ni wenye kuwa ni kitu kimoja. Hata katika zama zetu hizi kisiasa kinini, watu kuna watu wanahakikisha kwamba hawa watu hawafai kuwa kitu kimoja. Watakapokuwa kitu kimoja, maslahi yetu itatoka, lakini wakiwa kila siku wako katika vita, maslahi yetu ndo ipo. Kwa hivyo ndo maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ukiona watu aina hii na ukikuta mazingira iko hivi, yani watu wanahakikisha watu hawakui ni wenye kuwa kitu kimoja, basi falidhalika, kwa sababu hiyo, fad'u, wewe lingania, wastaqim, na kuwa imara katika tablighi yako, katika da'wa yako. Hiyo ni nukta muhimu sana. Alafu nukta nyingine anasema tablighu din, yani kufikisha ujumbe wa dini, yatarafaq maa baadhi almashakil, yani kufikisha ujumbe wa dini ni lazima na lazima inasuhubiana na matatizo. Wakati ambao kwamba unapofikisha ujumbe wako wa da'wa ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni lazima ujue pembezoni mwake kuna matatizo ambazo kwamba hayawezi kuepukika. Yani lazima yatakuwa ni, yani lazima na lazima utakuwa ni mwenye kukumbana navo, yani changamoto. Sasa ndo anasema tablighu din yatarafaq maa baadhi almashakil allati, hizo mashakil na hizo matatizo ambazo kwamba la budda min tahammuliha, yani lazima kuzivumilia. Yani katika kila, ndugu zangu wale ambao kwamba mnaotufuatilia, ni kwamba katika kila yani katika kila amali ambayo kwamba unaifanya tabligh, ni lazima kuwa kuna matatizo, na katika hizo matatizo ni lazima kuvumilia, yani kuwa mvumilivu.
na ndio miongoni mwa sifa za mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, alikuwa ni sabir, alikuwa ni mtu ambaye kwamba anayesubiria. Kwa hivyo hata sisi tumuige mtume wetu katika kuvumilia wakati ambao kama una face challenge aina yote katika kufikisha da'wa yako. Huyu anakuita hivi, yule anakuita hivi, yule anakuita hivi, lazima uvumilie, yani ni wajib aini kuvumilia. Ndio maana anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwambia fad'u, wewe lingania, wastaqim, na kuwa na istiqama. Yani istiqama, yani kuwa na subra, na wakati ambao kumbuko na subra, endelea na kazi hivyo hivyo kila siku kila siku kila siku, mwisho utapata makharaj. Anasema nukta tatu ni kwamba al-istiqama al-matluba, yani hii istiqama ambayo kwamba inayotakikana ni gani? Hiya ni ambayo kwamba allati, ambayo kwamba takunu ala asasi al-haq. Ile istiqama ambayo kwamba inatakikana ni istiqama ambayo kwamba ina msingi wa haki, yani istiqama ambayo kwamba inaendana na haki wa taklif, na ni istiqama ambayo kwamba ndani yake iko taklif ndani yake. Taklif nini maana yake? Yani taklif ni ile ambayo kwamba Mwenyezi Mungu amekwambia istaqim, yani kuwa na msimamo. Ile msimamo ya kwanza ukiwa unakuwa ni mwenye kulingania haki, inamaanisha ya kwanza kabisa unalingania haki. Alafu ya pili ni lazima uwe na istiqama. Ile istiqama ni kitu kilichoamrishwa, na kitu kilichoamrishwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, inamaanisha kwamba iko na nini? Iko na taklif ndani yake. Nini maana taklif? Yani taklif maana yake kuna uharamu na kuna uhalali, yani kuna uharamu na kuna wajibu. Wajib maana yake nini? Wajib maana yake lazima utekeleze, uko na istiqama, yani usirudi nyuma. Wakati ambao kama utarudi nyuma utakuwa unafanya haram. Lau tu assume kwamba je, mtume wetu kando na ile kaid, yani vitimba ambavyo kwamba alivyokuwa anafanyiwa na Mayahudi na wengine hata na watu wake wenyewe, lao ingekuwa ni mwenye kuamua kurudi nyuma, je, tablighi ingetufikia? Au je, tuasio kwamba angerudi nyuma, inamaanisha angekuwa na khalifu amri ya Mwenyezi Mungu na angestahiki, wanaudhu billah min dhalik, angekuwa anastahiki kitu kingine. Mimi nakumbuka kama ndugu zangu, katika vitu ambavyo kwamba tunaweza soma kwa mtume wetu katika kutahammam, katika kuvumilia na uvumilivu, ni wakati ambao kwamba mjomba wake, ami yake alikuwa ni mwenye kufariki, Abu Talib, na akabaki peke yake. Sasa safari yake ya kwanza akawa ni mwenye kwenda hadi Taif. Alipofika Taif, mandugu zangu, ili alingania Taif, vyumba vyake vilikuwa ni vyumba ambavyo kwamba ni vya juu, yani ni vingine vimejengwa ghorofa, alafu kati yake kulikuwa kuna vichochoro. Sasa walipojua kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amfika Taif, wakajitayarisha, wengine mawe, wengine moto, wengine yani kila silaha ambayo kwamba sisi tunajua. Sasa alipokuwa anapita katika Taif, wakawa ni wenye kumrushia mawe, wakawa ni wenye kumrushia moto, wakawa ni wenye kumrushia, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akajeruhiwa na miguu yake akawa ni wenye kutoa damu kwa ajili ya majeraha na vitu kama hivyo. Haikutosha tu hiyo tu, Mtume sallallahu alaihi wasallam akatoka Taif akaenda sehemu, akawa ni mwenye kuketi. Alipoketi, Jibril akamjia kwa haraka sana, akamfikia akamuuliza Mtume, ewe Mtume, hebu tueleze nifanye nini saizi? Jibril akamwambia, hakika hii dunia hii ambayo kwamba unaiona kwa mkono wangu ni kama dirham, ni kama vile peni ambayo kwamba imo mkononi mwangu, nabadilisha ninavyotaka mimi, niambie nifanye nini? Kitu ambacho kama mtume wetu alichosema nini? Alisema kwamba wawache, fainahum la ya'lamun, wawache hawa, hakika wao hawaelewi chochote. Hiyo ndio jawabu ambayo kwamba ilitoka kwa mtume wetu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Inamaanisha yeye alikuwa ni fauka tahammul, juu ya sobra, juu ya fahamu. Kwa hivyo wakati ambao kwamba hata sisi tunapofanya tabligh, da'wa, ni lazima kuwa na subra, kuwa na uvumilivu na kutovuka mipaka ya watu wengine.
Nukta ya nne ni kwamba ittibau hawa nas mukhalifu li awamirillah, wakati ambapo yani kufata hawa ya watu, yani kufata matamanio ya watu, kufata matamanio ya wale ambao kwamba tumeenda kufanyia da'wa, anasema ni nini? Mukhalifu li awamirillah, ni yenye kukhalifu amri ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wakati ambao kwamba tumeenda kufanyia watu tabligh, wakati ambao kwamba tumeenda kufanyia watu da'wa, alafu na badala wao umeze watu wakakomeza, badala mujtama wewe uongoze ile mujtama, sasa ndio ikawa ndio yenye kukubeba, ukawa sasa wewe hata na mujtama huna tofauti na wale watu hawana tofauti. Inamaanisha kwamba ni yani kufata matamanio yao ni kukhalifu amri ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema kama umeshta wala tattabi ahwaahum, wala usifate matamanio yao katu, siwahi jaribu kuwafata, na mifano ziko nyingi. Nukta tano, afatu da'wa ila tariqi alhaq, yani balaa mbaya zaidi wakati ambao kwamba mtu anapofanya da'wa ni nini? Ni ittiba hawa nas, ni kufata matamanio ya watu. Hakuna mtihani mbaya sana kama kufata matamanio ya watu. Matamanio ya watu, mandugu zangu Waislamu, wakati ambao kwamba wewe kama wewe umeenda katika jamii ambayo kwamba hawaamini Mwenyezi Mungu, alafu ukafata matamanio yao ukienda vile wao wanavyofanya, ni makosa makubwa sana, tena sana. Tutakuwa na wenye kuja kuongea kuhusiana nayo na athari yake ipo. Alafu nukta ya sita anasema la budda lilqada rabbaniyin, yani ni lazima kwa viongozi wa kiungu, viongozi ambao kama wanalingania watu Mungu. Anasema nini? Mina thabat, lazima wawe thabit, yani lazima wawe ngangari katika hali ya tablighi ala usuli da'watihim, lazima wabaki ngangari katika misingi wa da'wa yao, ni lazima wabaki. Wa an la yusallimu linnas, na wasisalimishie watu fima yatlubuna, kwa yale ambayo kwamba wanayolingania, wasijaribu ku hand over kila kitu ambacho kwamba wako nacho. Yani wasema sasa kwa vile watu wangu hawaamini Mungu, basi hata mimi pia sifanyi tena wala sishughuliki na la. Anasema kwamba wa an la yusallimu linnas, wala wasiachie watu, wasiande foka watu fima yatlubuna, kwa wale ambao kwamba wanayotaka min umuri ghairi almashru', katika vitu ambavyo kwamba sio vya kisheria. Mathalan, watu waseme sawa, sisi tumekubaliana na dini yako, lakini basi tuachie hata siku moja sisi tujipe raha. Yani tumekuamini wewe ni mwana tablighi mzuri, tumekuamini wewe ni dai wa Mwenyezi Mungu, lakini tunakuomba tu dakika 2-3 tu, sekunde 2-3, tuache tu kale kamaji tuwe ni wenye kukapiga, kale kamaji kale tuwe ni wenye kukapiga dakika 2 tu, sisi hata tutaki nini nyingi. Sasa ukikubaliana nao basi wewe tayari. Ama wengine watakwambia hapana, sisi tumezoea kwenda kwa ile kona pale hivyo, kuna wasichana wazuri sana katika kona ile, basi tunakuomba tu wewe ni wetu, tunakuamini nini, lakini kuna ile sehemu ile ndo wazuri. La. Tukirudi tunapata katika historia, tuna msikiti ambao kwamba unaitwa Masjid Dhirar. Tutakuwa na wenye kuongea inshallah taala katika vikao vinavyokuja, hiyo ndio tutaongea kuhusiana na Masjid Dhirar ilifanyika vipi, na mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ni mwenye kuikataza kabisa. Kwa hivyo nukta ya 7 anasema la budda lilqada, lazima viongozi arrabbaniyin ambao kwamba wanalingania kwa Mwenyezi Mungu, min thabat, wawe wenye kusimama ngangari ala usuli da'wati, kwa yale ambao kwamba wanaolingania, wa an la yusallimu linnas, wala wasiochie watu fi matlubuna, kwa yale ambao kwamba wanayataka, min umuri ghairi almashru', katika vitu ambavyo kwamba sheria ikubaliani nayo. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema qul amantu bima, sema nimeamini kwa yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha katika kitabu.
Nukta ya saba, alislam yumdhi kafata alkutub alsamawiya, yani Uislam inakubali vitabu vyote vya mbinguni. Uislamu haikatai vitabu vyote vya mbinguni. Wale ambao kwamba wanasema kwamba Uislamu inakataa vitabu vya mbinguni wanakuwa wenye kudanganya, lakini Uislamu kama dini ya Kiislamu inakubali vitabu vyote ambavyo kwamba vinatoka mbinguni, ambavyo kwamba ni Taurat, ambavyo kwamba ni Zabur, ambavyo kwamba ni Injil na vitabu hivyo vingine. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema fa amantu bima anzala Allah min kitab, maamini yale ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameteremsha katika nini? Katika kitabu. Nukta ya 8 ambayo kwamba ni muhimu sana, al-adala, yani uadilifu, unshuda kafatil adyani lilahiyya, yani uadilifu ndo msingi wa dini zote za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani kuwa na uadilifu, kufanya uadilifu. Ndio maana mtume wetu Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema liadila wa umirtu liadila bainakum, yani nimeamrishwa nifanye uadilifu baina yenu nyinyi. Alafu ya nukta ya 9 anasema la budda, ni lazima an yakuna al-anbiya, manabii wawe ndo kina nani? Hukaman, wawe ndo mahakimu wa umma, wawe ndo mahakimu wa kila sehemu. Wa biyadihim sulta, na kwa mkono wa manabii kuwe kuna sulta, wawe na uwezo hata yatamakanu min tatbiki al-adala, hadi waweze ku practice uadilifu. Maana uadilifu haiwezi tekelezwa hivi vile tunavyoona dunia inavyokwenda, yani kila mtu yuko na rai yake, kila mtu yuko na maoni yake. Uongozi huu ukiingia, watu wanakuja na nini yao na maoni yao, na uongozi huu ukiingia, watu wanakuja na mpango wao. Uongozi huu kutoka, watu wanakuja na mpango wao. Lakini manabii kama manabii ndo mahukam, ndo mahakimu wa ardhi, na mkono wao lazima kuwe kuna sulta, kuna uwezo kamili, hata yatamakano, hadi waweze min tatbik, wawe ni wenye kuweza min tatbik al-adala, wawe ni wenye kuweza ku practice uadilifu fil mujtama, ambazo kwamba iko katika mujtama. Wakati ambao kwamba akisema mtume akisema au aya ikisema liadila bainakum, ili nifanye uadilifu baina yenu, yani ni nabii ndiye ambaye kwamba anafanya uadilifu, lakini si mtu yote tu kutoka from there au ni mwenye kufanya uadilifu, ni ngumu. Kisha mwisho anasema al-ishara ila al-mushtarakat fi al-mu'taqadat afdal min babi lid'awa, kuishiria katika vitu ambavyo kwamba vinashirikiana fi al-mu'taqadat, katika kaida. Yani mathalan katika Uislamu tunashirikiana nini katika na vita na amri ambayo kwamba iko katika Zabur tunashirikiana na nini na sehemu fulani, na sheria gani ambayo kwamba iko katika Qur'an na vitu kama hivyo. Kwa maana anasema la ishara, kuisharia ila almushtarakat fi almu'taqadat, katika vitu ambavyo tunaamini afdal min bab da'wa, afdal min bab lid'awa, yani ni miongoni mwa vitu muhimu wakati ambapo kwamba mtu anafanya tabligh, ambapo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema Allahu rabbuna wa rabbukum, mola wetu, Allahu rabbuna, yani Allah ni mola wetu na ni mola wenu. Inshallah Taala, mpaka hapa tutakuwa tumemaliza aya ya 15 ya suratu Shura. Maana tulikuwa tuko na aya 4, aya 16 inshallah Taala, ambayo kwamba inasema walladhina yuhajjuna fillahi min ba'di mastujiba lahum hujjatuhum dahidatun 'inda rabbihim wa 'alayhim ghadabun wa lahum adhabun shadid. Inshallah Taala itakuwa ni yenye kuja katika jalasa ambazo kwamba zinakuja. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Taala atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.